Sikiliza Siti. Usa kunifanya mimi ni mtoto mdogo, sawa? Mimi tuna upenzi tena. Baada ya kila ambacho uliamua kukifanya, mimi na yeye tuna mahusiano. Sikiliza. Naona ulifurahi sana kumwambia kaka yako aje nyumbani na kunitukana na kuniambia maneno ya karaha kama yale aliyokuja kuniambia. Kwa hiyo kumbe siku zote ambazo mimi nilikuwa na wewe ulikuwa unanipotezea tu muda wangu. Na msinifanyie hivyo, usinifanyie hivyo. Kaka yako alikuja nyumbani kuniambia kwamba hataki ukaribu wangu mimi na wewe. Sasa na mimi ni zamu yangu. Usinipigie simu wala kunitumia message. Na kokote utakaponiona njiani, usije ukanifuata. Na wala usije kasuia karibu yangu. Fanya kama hujawahi kuniona. Achana. Na usinifanyie hivyo. Adamu. Wewe nitakusibu wewe, sala ni. Adamu. Safi chakapo kwema. Kwema kama kawa. Fresh. Vipi unaenda wapi? Bwana bosi ameniagiza Jeki nimesahau nyumbani jana nilipoenda kutengeneza gari kule. Kwa hiyo sasa nimerudi nimechoka sana. Ah mimi mwenyewe rafiki yangu yani hapa nimechelewa hapa kwa niko speed speed. Vipi bosi hajawaka kweli? Ah kwani hujawasiana bosi? Nilikuta misikondo maana niko lesi kweli. Ee. Bwana kwa taarifa fupi ndugu yangu bwana wewe kazi una. Sasa nashangaa unatoka huko wangu wangu alafu kazi sina kivipi bwacha basi. Nisikilize bwana brother sawa eh? Mimi bwana katika mambo yangu napenda sana kwenda straight sawa eh? Bosi amekupigia simu hujapokea kiukweli wewe kazi una. Na katika nafasi yako kashakuwa mtu mwingine. Sasa nashangaa huko lesi kwenda kazini. Usiuone hivyo sasa. Uone hivyo gani wakati mimi nakwambia ukweli brother? Nishakukutania katika majambo serious. Isibwacha basi bwana. Sasa kazi sina kwa kosa gani sasa? Mimi nimefanya kitu gani? Sasa taarifa kamili ndio hiyo ndugu yangu, wewe kazi una, cha msingi wewe udi nyumbani tu kasaidie kama unaweza ukaenda kulima, wewe nenda kalime tu kaka. Ah sasa na mshahara wangu inakuwa. Yaani katika hela yako wewe ndugu yangu jua una hela. Katika mshahara wa mwezi mzima unadai 100,000, si ndio? Hey. Lakini tumepiga mahesabu nje ulivyokuwa unakula chakula kwa mantilie imbaki shilingi 30,000. Lakini pia 30,000 nakumbuka tu wenda mwana mbongo kule kutengeneza gari. Mariamu. Eh hey, napakumbuka kule. Ulipoteza tairi. Sasa ile tairi shilingi 27,000 kwa unadai shilingi 3,000. Najua bosi atakuwa akishatumia katika tibu pesa yako. Ah, chakapo mwanangu. Sasa kweli rafiki ndo wanani. Ah. Basi sawa, lakini wewe bwana wewe kazi una kaka. Kocha msingi wewe ni nyumbani tu. Hebu mimi ngoja kwanza niende kwa bosi. Yaani hata ukienda wewe ndugu yangu kazi una. Tumi wacha ngafate tu Jeki maana bosi amenikazia kweli ndugu yangu. 3,000. Ni laki moja. Niambia. Kwa nyumbani ni nasosha vyombo. Mbada kidogo.
Vipi? Yaani sielewi. Sielewi mimi kile ninachokifanya kwenye maisha yangu, sijui na mkosi gani, sijui ni kitu gani kichokuepo kwenye maisha yangu. Hivi dada, naomba nikuulize. Hivi ulishie kukaa na mama kabla hajafariki, kwamba marehemu baba aliwahi labda kugombana na mtu ama alizulumu shamba la watu ama mali za watu mpaka kapata laana. Sasa laana hizo sisi zinatu affect, zinatuasili sisi kwamba kile anachokuwa nakifanya ama anachokifanya kwenye familia hii hakuna kinachokuwa. Kile ukifanya hili hakuna. Kile ukifanya hili hakuna. Kwa nini unasema hivyo? Sababu kia mimi mambo yangu kila nikiyaendesha hayaendesheki. Kila nikirudi hivi hakurudiki. Kila nikienda hivi hakuendeki. Mimi nimefungua banda. Haijakata ndani ya miezi mitatu banda limefilisika. Hakuna nyanya, hakuna mapapai, hakuna matunda wala hata mchicha. Lakini pia hata wateja kuja ilikuwa ni issue. Basi achana na hilo. Nimefuga sungura hapa. Sungura hawajakata wiki mbili, sungura wote wamekufa. Basi nikajipiga piga tena nikaanzisha kimradi cha kuku, nikaanza kufuga kuku. Kuku nao wote wamekufa kwa mdondo. Sijui ni mdondo ule, sijui ni ugonjwa gani. Wote wamekufa. Yaani kile mimi nalolifanya dadangu haliendi. Mimi sijui hata kuna kitu gani kwa kweli nyuma yetu. Je, bado sijakuelewa sinteseko ambao unazungumzia. Nimeachishwa kazi. Mengine. Ya. Unajiuliza kwa nini umeachishwa kazi? Kwa sababu gani na kwa ajili gani? Au kuna kitu umefanya? Unajua maisha yetu magumu. Alafu na kusema kwamba ni wazazi wameacha laana. Sio kweli. Bali ni maisha tu. Na Mungu ndo alivyopanga. Kwa sikali tamaa kusema eti kwamba eti kwa sababu ya wazazi. Amna bwana. Usikati tamaa kakaangu. Kazi zipo. Utapata, utaacha, utapata, utaacha. Kiamsini kumuomba Mungu. Kama kakupa ile na ukakosa, utapata nyingine. Ila ni kikubwa ni kumuomba Mungu tu. Ndio cha msingi. Hebu fikiria, kwa mimi jinsi nilivyo, sijasoma, sina elimu. Hivi ni mtu gani atakayeniajiri mimi ambaye sijasoma? Kuna mtu gani anaweza kuajiri mtu ambaye hajasoma? Nitaajiriwa na nani? Nani atakayenipa kazi mimi? Cha ajabu sasa. Uko kazini kwenyewe. Nafika kazini naambiwa nafasi yako ina mtu. Wewe kaa pembeni, nafasi yako ina mtu. Kuuliza tatizo hakuna sababu. Kwa nini nimeachishwa kazi? Tena sasa naambiwa masuala ya pesa. Sijalipwa pesa, naambiwa kwamba pesa sijui. Sijui nilikuwa nakula, sijui kuna madeni nitakatwa, sijui nitapigiwa simu, sijui itakuwa kwa vipi. Yaani vitu ambavyo havieleweki eleweki. Na hata sijui sijui. Yaani sijui tena mkosi gani dadangu. Yaani mimi hata sielewi, sijui familia yetu sina nuksi, sijui ni vitu. Kaka. Elimu sio issue. Watu wengi sana hapo mitaani hawana elimu, lakini wanafanya kazi. Kazi sipo nyingi tu kakaangu. Kwa hiyo usikate tamaa. Mungu yupo atakusaidia. Kama si leo, ni kesho. Alafu unaonekana una nguvu, shupavu. Unaweza kila kazi ambayo mtu atakayekupa, unafanya. Kwa hiyo kukata tamaa sio vizuri. Sawa dadangu. Mimi nimekuelewa. Nitafanya kama ulivyoniambia. Alafu Shauri yako. Ndio kwanza na washa vyombo. Labda nitoka hapa nende hapo. Kwa shimigi yako baadaye. Ah, lakini karanga si zipo ndani? Karanga zipo. Lakini tabu kumenya. Ah, poa mimi hivyo hivyo tu nitamini. Na hapo. Ukienda kwa shimigi yako usisahau kumwambia. Ushaanze, unipata hela. Aha, niambie kipenzi changu siti. Safi. Sasa mbona umeleta huko? Lakini mimi nimekuambia natumia dozi za malaria. Ha? Na unajua kabisa mimi pale ninapokaa ndani na wewe, wawili tu hivi peke yetu.
breki wa gazi kabi, yani lazima nitakaa kama nilipozaliwa. Naumwa, naumwa mwenzio. Karibu. Asante. Mbona kama nakuona huko sawa? Kuna changamoto yoyote ulikotoka? Akupo vizuri sana. Huyo nyumbani na changamoto kidogo. Kitu gani tena iko? Kuhusu kakaangu. Amefanya jamii kupiga? Mbona tu angenipiga, ningekimbilia kwako. Kafukuzwa kazi. Da, maskini ya Mungu. Sasa atafanyeje? Na maisha bila kazi unaelewa ilivyokuwa magumu mpenzi wangu. Imetokea lini hilo swala? Leo katoka kana kazini. Akarudi akanikuta mimi naosha vyombo mida saa 6 hivi. Ndio akaniambia hilo swala na kufukuzwa kazi. Ni hata sielewi, na hivyo nilivyomuuliza kanifafanulia, yani aje niambie kitu gani ambacho alichofukuzwa kazi, bali kaniambia tu kafukuzwa kazi. Unajua sio siri mpenzi wangu. Maisha ya mjini bila kazi ni magumu sana. Asiteweza itakuwaje? Nitawezaje kukutunza? Atoweza. Kwa sababu ndo kama hivyo kazi kafukuzwa. Lakini na wewe si upo. Unaweza kanitunza pia. Ila ni muhimu pia kakaangu kwa sababu ndo nipo naye karibu. Na ndo maana nikaja. Ila madi yani mtafutie kazi. Labda umesikia huko kuna vibarua vya kufanya yoyote ile. Ila madi na yeye aingize riski. Sasa mimi kwa kusema kwamba nimesikia kazi itakuwa ni uongo kwa kweli, nitakudanganya. Hakuna sehemu yoyote nimesikia kama kuna kazi. Unajua sasa hivi kazi zimekuwa ngumu sana kupatikana, eh? Lakini kwa kakako jinsi alivyo vile, eh, shababi mwenye nguvu zake, akienda maeneo ya feri hawezi kukosa kazi. Unajua kule kuna kazi nyingi sana. Kwa nini asiende Kigamboni kule? Sababu sina uhakika kama ana elimu ya kutosha. Hajasoma, si ndio? Elimu changamoto. Kaisha la pili. Eh, basi aende feri, yani kama hajasoma kule, akienda feri kule kazi anapata. Kweli? Mimi kuna jamaa zangu fulani vinawajua kule. Amenelewa, naweza nikafanya nao mawasiliano alafu tukaangalia namna ambayo tunaweza tukamsaidia. Lakini mimi na uhakika kabisa akienda feri hatoki patupu. Sawa, basi nitamwambia aje ili ongee naye. Sawa, basi haina shida. Alafu na kitu kingine baby. Nini tena? Sijala. Sijala paka mda huu. Hata kakangu pia ajala. Hakuna kitu nyumbani. Kwa nilikuwa naomba kidogo pesa nikatusaidie chakula. Sawa, nitafanyeje sasa? Na nisipokutunza basi utanisaidia? Mimi hapa na shilingi 1000. Sawa. Shika, nenda ka balance hiyo mle hata sasa hivi tu mchana. Afu mimi kuna mtu fulani hivi namdai, nitaenda kuonana naye. Sawa? Akinilipa tu hela yangu basi nitakupitishia pale nyumbani. Sawa. Ila kuna kitu kingine. Kaniagiza. Kaniambia kutana na shemeji mwambie nunulie sigara. Sigara tena? Sasa mtu ana kazi yana. Alafu anavuta tena na sigara. Akiumwa mapafu nani atamtibia? Tampeleka hospitali, shemeji yake si upo. Sikiliza, wewe balance umo umo utapatia ta SM2. Sawa. Na usua kwenda. Sema natamani kama tuende ndani. Na sitaki unaumwa ujue. Yaani si hivi kama kwa mfano hivi ndo nikakatiza dozi hivi kesho sinaweza nikaanza tena. Utaumwa tena mara nyingi mara nyingi. Kwa hiyo nimalize. Sasa kuna baridi na tetemeka. Tende basi nikusindikize. Sawa. Tende. Thank you.
au utakula miwili, mimi nitakula mmoja. Mbona mikate tena? Nimeenda kuomba kwa mami na hapo mikate na chai. Labda tusogeze kwa siku ya leo. Dada, mkate sasa hivi saa 12 kweli? Sisi zenyewe si sele 3 tu hizi. Kwani kwa shemeji ujenda? Nimeenda, lakini kanipa buku. Na ndo maana kaenda kuomba mikate, na buku tusogeze kesho asubuhi. Nachukia sana ya maisha. Na kuna kitu nachokichukia kwenye maisha yangu kama isha tunayaishi dadangu. Hivi kweli sisi wakula mikate saa 12 sile 3 tu hizo? Yaani kuna wakati mimi nafikiria sijui mimi nina makosa gani kwenye hii dunia, ama wazazi wetu walikosa nini, au kitu gani ambacho walikaribu sisi mpaka tukawa tuna maisha magumu kiasi hiki. Kwa sababu hatujui kesho yetu, baada yetu, hatima ya maisha yetu. Hebu fikiria kweli. Umesema sisi umezichukua wapi? Maamina. Na cheo utakuwa umechukua huko? Vyote. Ah, fikiria. Sisi tumekuwa kwanza kuomba vyakula. Hivyo nafikiria watu sio wanatutazamia vipi? Ama wanatufikiria aje? Yaani mimi kila nikijaribu kutafuta kazi sipati. Kila nikijitahidi kufanya kila aina ya jambo, kila aina ya shughuli ninazojishughulisha, hakuna ninachokipata. Tazama nimefukuzwa kazi. Unafikiria hapa mjini mimi nitawezaje kuishi pasipokuwa na kazi? Eh? Teza kushikwe pasipokuwa na kazi mimi hapa mjini. Kena ulifanya kwa maisha yangu halili. Mimi sijui kilanda gani tulikuwa nayo katika hii familia. Sijui kuna shida gani kwenye hii familia jamani. Yani sijui hata niunge kitu gani, lakini hayo tunaoishi na niumiza kuliko kawaida. Yani umaskini, umaskini mtupu kila kikucha katika familia yetu. Umaskini, hatujui kesho yetu, hatujui tutaishije, tunakula mikate saizi. Kaka, sio na wasiwasi. Kujichunga mimi naweza. Ni mtu mzima sasa. Ni kweli. Lakini jukumu nililoachiwa na wazazi wangu mimi ni kukusimamia wewe, kuhakikisha na kulinda kwa kila hali. Sasa kama meshenyendo kama haya dadangu, tutakuwaje? Tutakuwa wageni wa nani? Tutaacha kitu gani? Nimetokea mimi hapa saizi nimekufa. Wewe kuna kitu gani kitakachokusaidia? Kaka, heri ya kidogo cha umaskini kuliko kikubwa cha mateso. Yatapita tu kakaangu. Sawa, nimekuelewa. Mimi ni mtoto wa kiume. Na maana yake mimi nisipoonyesha uwezo kupambana sio unaweza kufanya nini. Au pengine za kukuonyesha mfano gani kwa maisha yako. Mimi ni mwanaume tajua nafanya nini. Kwa unaondoka? Dani, kula. Kaka, we kaka. Mnakutoza? Bie. Vipi? Freshi. Mwanangu, mimi na stress ujue kwenye maisha haya. Unaweza kukaa na watoto wadogo, kuna watu wengine wako wanachukulia smart smart. Unaamini hawana uelewa. Sema mwanangu, nakuamini sana. Mimi najua una uelewa kuliko hata mimi. Na ndio maana kuna mazingira yangu nikikwama lazima nikufuate. Unanielekeza na kweli nikifanya hivi. Mimi mwanangu ujue nimeyumba sana kwenye harakati zangu. Sema maisha kwangu yamekuwa magumu kuliko kawaida. Yani kila kitu nachokifanya mimi hakiendi sawa. Kile nalofanya haliendi. Hivyo jumu imeona nimefukuzwa kazi. Ah. Hey. Mchawi nini kwani? Mimi mwanangu nalogwa. Mimi kuna watu wananiroga. Kwa sababu kile ninachokifanya mimi hakitoki. Kile ninachokifanya mimi hakitoki. Nikipita hivi hakuendeki. Nikifanya hivi jambo aliyo. Hivi wewe unaamini uchawi upo? Unazungumza kuhusu uchawi? Uchawi upo.
Wewe hapo kama mazingira yako hayo, unaweza kuwa unafanya kazi zako, mtu anaona kabisa una develop, anakupiga juu juu, unajua? Mimi nahisi kabisa umelogwa. Na vile kama unafanya unajitahidi kwenye kazi zako nini, mtu anakuloga ili ushuke chini. Kwa hata ulivyofukuzwa kazi, huo mkono wa mtu. Kweli. Alafu unajua mimi pale homeboy. Baada wazee mimi kukata mimi sio ndio msimamizi kila kitu mimi. Naelewa. Alafu unajua mimi na mdogo wangu yule, unajua dogo mweupe yule. Unajua uzuri alikuwa na. Unajua ile pisi. Usiseme hivyo mimi kaka yake niko hapa bwana. Sasa wakati mwingine nafio dogo dogo anaweza akapata mimba, mimi nitakuwa nimwelekeze, nimemsimamie, mazingira yote nimwekee sawa. Mimi kuna kesho na kesho kutwa sipo, naweza nikafa. Atalisi nini yule? Ndio. Umeelewa? Sasa vitu ambavyo vinaniumiza kichwa mimi ni hivyo. Wewe unafikiri pale homeboy mimi naendeshaje familia? Umeelewa? Hivyo unaweza kunisaidiaje juu ya hilo? Mimi ninachokushauri, unajua kwenye maisha utaki kufanya kitu kwa mazoea, yani kwa kukalili, kuna muda inabidi utumie akili. Sawa? Utumie nini? Akili. Ndio. Alafu inabidi ujiongeze. Ukishaona kwamba sio kila riziki lazima kupatie Mungu, Mungu naye anachoka. Kwa sababu wewe umuombe, mimi ni muombe, maraisi nao waombe. Mpaka maraisi? Yeah. Lakini sio kama maraisi unafikiria wewe, kuna rais wa Manzese, kuna rais wa kwenye matimu. Unajua, siku hizi kila uongozi una rais. Sio ushanipata? Alafu tena kuna vilema, vipofu, viwete, viziwi, watu wenye ambao sio wadangaji, sio nini, mambo kibao. Kila mtu anamwomba Mungu, Mungu naye anachoka. Ndio maana kuna wakati shetani naye akawekwa kwamba ukishindwa kwa Mungu, unahamia upande wa pili. Sio unanipata? Ah, kweli, ngoja nizime sigara. Ndio maana kanasema wewe una material. Mimi ninachokushauri, kuna mwamba unakutanisha naye, huyo mganga, mganga wangu mimi. Huyo ana balaa. Yaani huyo hapo jamaa ukimwona hivi, omboy tu yani smart hivi mdogo mdogo yani kama sisi yani. Unajua? Lakini balaa lake la mbele. Wewe ulimjuaje? Nimemjuaje? Wewe unanyonaje kwanza? Smart smart tu. Yaani vipengele vyangu mimi vya mademu, jamaa kanipiga mpaka chale za ulimi. Kila demu naye kamatia umo anajaa. Yaani ikiwezekana hata wewe mwenyewe ukija kwenye 18 tu umeisha. Ah wewe, wewe boya sasa. Kuzingua bwana. Sasa sikiliza. Mimi ninachokifanya, inabidi nikupeleke kwa mshikaji akuweke mazingira yako sawa. Yes. Fanya basi nikutanishe naye kama vipi. Siwezi kukutanisha naye kabla mimi sijaongea naye mwanangu. Ngoja nikaongea naye nimuelekeze kuna mteja anafanyaje? Anakuja. Wewe jiandae na vipengele vyako ili tukienda pale uhakika. Anaweza kanipa utajiri huyo? Sio utajiri. Yaani unaweza kukataa makamu wa Baresa. Wewe. Eh. Kweli? Yaani yule pale mwanangu, mimi namkubali 100 kindaki ndaki. Wewe anakuwezesha fresh na unasahau yote. Kolini sasa tu. Wewe tu mimi nakusikilizia ukiwa tayari vyovyote fresh. Hey. Mwalimu. Naam. Ah, mimi nimeelekezwa na rafiki yangu Tozo kwamba nije hapa nikuwa na shida. Shida yangu mimi nataka utajiri. Nipo tu basi. Ndio. Kongu wako kuja hapa wataka utajiri. Ndio. Nikuuliza wewe na maana yangu. Wataka utajiri ama utajiwa kutaka wewe? Mimi ndo nautaka utajiri. Nataka utajiri. Ipe mkono wako wa kumoso. Kumoso. Kumoso kushoto. Wewe ni mtu wa bala? Eh, ni mtu wa bala. Wewe waishi na dada yako? Eh, naishi na dada yangu. Sambo na nkatazama hapa nyi wazazi wenu wafu. Ndiyo. Baba alikufa kwa ajali na mama aligongwa na nyoka. Hebu. Mi nkatazama hapa kwa nyota yako utajiri upo. Weye utakuwa na majumba, magari ati, mashamba na watu chungu tele watakutegemea wewe. Ndio. Mie sharti langu moja tu. Ndio. Mie mtu wa majini. Mambo yangu ni hivi. Wazi. Mie sina mambo mengi. Kwamba sema kwamba nilete kuku, ng'ombe, atengamia, Mie nitaka damu ya bleed ya dada yako.
ila sasa kwanza umwingilie, kisha uteke damu ya blidi kuja hapa kilingeni. Utajiri huu ni wewe. Mwalimu samani, au hakuwezi kuwa na sharti jingine tofauti na hilo la kumwingilia dadangu? Mbona mwanzo nikuuliza wewe mwenye wataka utajiri au utajiri wa kutaka wewe ukasema kwamba wewe wataka utajiri hivyo? Mimi damu naweza nikaongea na dada kipindi chake cha hezi kile akachovya kidogo damu akanipa kareta. Dada yako ukamwingilia pia nitaka ile jasho ile. Jasho la dada yako ndani ya mwili wako. Jasho bleed utajili wazi kabisa. Tena hiyo mali utaishi nayo weye mpaka mwenye useme basi. Haina masharti mengine. Ni hivyo tu basi. Bas, hakuna sijui mali imeungua moto. Hapana, utaishi navyo kama vile mali ambayo kakupa Mungu. Ni weye waweza kwenda. Ah. Kalebo. Haya sana. Poa, naona nimekusumbua umelala. Amna, hapa nje kuna upepo kweli. Ndio maana kaamua nikulala hapa. Sawa. Dada, unajua mimi nilitoka nikaenda kwenye miangaiko yangu kule. Lakini hata kule mambo hajakuwa mazuri. Alafu kuna kitu nataka tuongee. Mhm. Yaani hivi kwa mfano dada. Nyumba yetu hii. Yaani kwa mfano ndo nimepata pesa sasa. Nimepata pesa. Nikataka hii nyumba yetu tuibadilishe, nipige pige rangi, tuitengeneze upya. Vipi, unaweza kufurahi? Kaka bwana, sifurahi kwa nini? Lazima nifurahi. Kweli? Sana. Na jambo jingine sasa nimeamua sasa kwamba nakufungulia akaunti na kuwekea milioni mimi 200,000 ama milioni 5 mpaka 10. Hilo vipi? Kakangu anilo ndo tafurahi zaidi kwa sababu ndo vizuri tumeka akiba katika kaunti yangu. Ukikosa kakangu nakusaidia. Sawa. Kaka bwana. Kuna nini? Mbona zunguka sana? Na kwingine pengine sasa. Tukamua sasa labda nimepata hizo pesa nikasema niende Masaki nikanunue kiwanja tujenge nyumba. Tuhamie kule. Hilo nitafurahi sana kakaangu. Tena sana.
Kaka bwana. Ah ndo nisa kuniuliza maswali yote hayo. Una nini kwani? Hamna. Nikwataka tuongee tu, nataka tuongee. Au mko tayari? Hamna sio tayari. Kaka bwana, shaanza hivyo eh? Ah, basi sawa. Mimi niko ndani. Sasa sikuelewi. Samahani kwa hiyo usingizi. Usijali kaka. Haya, poa. Haya. Sema mwanangu wewe. Wewe mwanangu una madini sana. Yaani kichwa chako kina mambo mazuri. Hivi unajua mimi kule mwanangu nimeenda? Ah, umeshaenda kumbe? Nimeenda mganga mwanangu nilionana naye na zile kodi uko unanipa kweli iko vile vile kweli omboy smart fresh afu uweze kuzania kama yuko hivyo. Tumefika tumeongea fresh mambo yake yako vizuri kinoma isipokuwa mwanangu. Kuna mazingira kanielekeza. Ongea ile issue yake kuna masheti mwanangu kanipa. Sharti gani hilo? Sio mengi moja tu. Yaani sharti lenyewe yani kaniambia ni mimi hapa sasa si ndio yani mimi. Yaani mimi huyu yani niwe karibu na sister. Ukaribu upi yani sijakuelewa? Sema usipojua sio kihivyo unavyofikiria wewe. Yaani huyu kwamba mimi niwe karibu na sister. Alafu sasa dadangu unajua yupo na mahusiano na mshikaji mmoja hivi. Mshikaji kama anampotezea potezea muda kwa sababu kana naye muda mrefu. Hajamwoa yani yani kama anamchezea tu. Unajua mimi sio kama mshikaji na mazingatio na sister yangu. Umeelewa? Sasa mara nyingi dadangu anamkubali kishenzo yule mshikaji. Alafu muda mwingi sana kwa anamsera. Wewe unafikiria mimi nitakuwaje na sister kwa mazingira yaliyokuwepo kama hayo? Kado. Hilo jambo dogo sana yani. Yaani kusulosola la kutaka kwa karibu na dadako. Jambo dogo sana. Sasa cha kufanya hapo mwanangu, lazima utenganishe ile ukaribu wao. Sio ushansoma, mfuate ile mshikaji, mwelekeze akae mbali na dada yako, mtolee pateni za kutosha yani. Ikiwezekana mkande. Eh? Unajua? Mkande kwa kweli kiasi kwamba ule upendo ushaisha. Alafu dada yako atakuwa katika hali ya stress. Wewe ndio mtu wa kumpa furaha, wewe ndio mtu wa kumbembeleza na kumjali. Kwa hiyo unafanya vile vitu ambavyo unahisi yeye alikuwa anavipata kwa ule jamaa. Bas, upendo na ama. Lazima aje kwako. Mwanangu na matili wewe. Unauliza kuhusu madini kwangu mimi. Mimi si kompyuta. Natililika tu. Kwa hiyo mimi namkuta, maana namchekecha, namtisha, namuogopesha, na manda ikiwezekana, si ndio? Namkanda. Wewe umeshaniona nilivyo. Kado nondo. Eh, nondo, chuma kabisa. Unajua? Flash mwanangu, mimi nitafanya hivyo. Alafu, kwani huyo jamaa anakaa wapi? Mshikaji anakaa umeona pale Mihomboi pale. Pale nyumbani kuna nyumba kama yani kama mtu watatu wa pili hivi. Mshikaji mmoja hivi yupo tu sana fanya kazi TANESCO yule mshikaji. Smart smart flani hivi. Utakuja kumuona siku moja. Mwanangu zingatia kama nilivyokuelekeza. Tozo boy. Tozo tozi. Tozo tozi. Yeah. Smart boy. Unyama. Beji. Ah. Karibu bwana. Asante. Ana utokee kabisa mitaa yetu. Ah. Mara moja moja sana.
Karibu karanga bwana. Ah. Hizo nazitamani lakini sio leo nileta. So mambo yako haya. Hivi shemeji, naomba nikuulize kitu. Una malengo gani na dadangu? Yaani hiyo. Malengo gani kivipi, sijakuelewa? Una mahusiano na dadangu takriban miaka mitatu. Sioni posa, sioni mwelekeo wote wa kumooa, sioni matunzo kwake na kuona upo upo tu. Hakuna kitu unachokifanya kwa ajili ya dadangu. Na ni kama wewe sasa unamtumia tu afu baadaye unaachana naye. Kwa hiyo sasa nitakwambia kitu kimoja. Dadangu kapata mtu. Kuna mtu kampata, katolewa posa. Unielewa? Dadangu kashatolewa posa. Cha msingi nahitaji uachane na dadangu. Kwanza yeye mwenyewe kaniambia sasa hivi hakupendi. Mbona mambo yamefanyika ghafla sana na wewe unafahamu mimi nampenda sana dadako? Fikiria mimi dadangu nimemwambia tu aje nyumbani aje kwako hapa aje achukue hela yote ya chakula. Lakini cha ajabu umempa shilingi 1000. Hata sigara zangu nimemwambia umpe hujampatia. Hivi kweli shemeji shilingi 1000 itatosha chakula? Chakula, matumizi yote kweli kwa dadangu hufanyi? Sasa sikiliza. Mimi dadangu kapata mtu. Dadangu kapata mtu na kaniambia kabisa kwamba wewe sasa hivi kakuchoka kwa maisha unamfanyia. Kwa sababu unakuona ni kama mtu unayemtamani tu. Umtumie tumie. Kwa kuli muona dadangu ni mzuri mzuri yule mweupe, umtumie tumie basi. Kakuchoka. Sasa kapata mtu mpya. Mtu mwenye wazifa wake na hela zake. Atakumuoa na kashatolewa posa tayari. Lakini najitafuta tafuta. Najitafuta tafuta. Wewe unaelewa. Wewe tu kazi hauna. Eh? Mimi mwenye kazi yangu naunga unga hivyo hivyo. Mbona vitu vimefanyika haraka sana shemeji? Wewe ulikuwa unalijua hili? Ndio, mimi najua yote na ndio maana nilikuwa nakulinda linda sana. Miaka mitatu. Na kustili wewe, lakini naona kama uchangamki. Aha, sasa cha msingi sasa. Dadangu kasema hakuhitaji. Usimtafute kwa lolote, usifanye chochote ili kumharibia maisha yake tayari. Kwa sababu unaonekana huna future na dadangu, una malengo. Mwache sasa dadangu kashapata mtu wake aolewe, usimharibie. Hapo basi. Usifanye chochote na dadangu. Usimtafute kwa lolote. Kama kuna chochote ambacho amekisahau, amekisahau kwake. Sihitaji tena jambo hili litokee. Mwanzo mwisho wewe na dadangu. Unaweza kunipa karanga basi. Shemeji. Hivi, kwa taarifa hizi ambazo umenipatia, unafikiri naweza kukupatia karanga zangu? Nilijua tu. Wewe unafikiri mimi nazihitaji hizo karanga? Wewe mwenye maisha huna. Wewe mgaigai tu kama sister hapa. Alafu tunamshauri dadangu mimi eti wewe ukanitafutie kazi feli. Kwa nini feli usiende wewe? Wewe mwenye hapa maisha huna. Mgaigai. Sijui sio kaka lake la kuzaliwa nalo. Sega porque simu yangu na kila ukimpigia pokea simu mtumia message ajibu. Nikabadilika kweli sasa hivi na nikabadilika hata si kwa nini. Mimi nakutafuta kumbe huko. Kaka nipo huko. Sasa unafanya nini? Niko anafunga upepo. Kula upepo kwenye mazingira machafu kama haya? Amna. Sinajua niko kwa mpiga Adam, simu yangu apokei. That's it. Hivyo unahisi Adam anakupenda kweli? Eh, anapenda kaka. Siti wa Adamu akupendi. Kama kweli angekuwa anakupenda,
asingeacha kupokea simu yako. Hebu fikiria. Wewe umekuwa na mahusiano na Adamu muda gani? Takriban miaka mitatu. Adamu hajatoa posa, hajafanya chochote kwa ajili yako, hana malengo wala future kwenye maisha yako. Adamu atakuwa na watu wengine kule saizi. Hapokei simu zako, yuko kashakuwa na malengo yake mengine kule na wanawake wake wengine kule, kashatengeza ndoto na watu wengine kule, sio wewe. Hebu tazama dadangu, wewe ni mwanamke mzuri sana dadangu. Kwa namna jinsi ulivyo wewe, kwa uzuri uliokuwa nao, uongelewa na watu wenye hadhi zao, watu wenye pesa. Sio mtu kama Adamu. Sio mtu kama Adamu, na Adamu hawezi kukuoa wewe. Adamu sasa na malengo yake mengine. Hebu tazama sasa unavyofuba dadangu. Adamu anahusika nini na wewe? Hatoi hela ya wewe kwenda kusuka, kuna chochote anachokufanyia, unafubaa, hana chochote na matumizi yote analeta kwako. Fikiria kama lini nilikwambia ukachukue pesa. Mpenzi wako anakupa shilingi 1000. Hivi kweli huyu mtu anakupenda? Shilingi 1000 anakupa? Achana na Adamu dadangu. Hamna kaka, labda simu ipo mbali ndio maana kupokea simu. Adamu akupendi kabisa. Muda gani umepita pa Adamu? Hajaji hata kukutafuta. Tangu siku ile umeenda kule Tabuku, kuna kitu chochote kaleta pale nyumbani? Anajua unakula vipi? Sasa huyu mtu anakupenda kweli? Dadangu hebu funguka. Funguka kiakili, Adamu achana naye, hana malengo yote, hana ndoto na wewe. Hakufikiri kwenye maisha yake. Yaani yule atakutumia, atakutumia, basi atakuzesha, zesha dakika za mwisho na kuacha. Ah. Dada, kuna kitu nataka tuongee. Ngoja nikwambie jambo. Na hili jambo nataka kukwambia ni kwa ajili ya mustakabali wa maisha yangu, mimi na wewe. Unajua maisha tunaoishi dadangu, hatuna mbele wala nyuma. Na mimi natakiwa nisimame kama kaka nihakikishe tunapata mustakabali mzuri wa maisha yetu. Ndio kaka. Mimi nilienda kwa mganga. Kwa mganga? Ndio. Mnafanya nini? Dada, nimeenda kuangaikia maisha yetu. Nimeenda kuangaikia ili mradi tu tupate suluhisho la maisha yetu. Kaka, kwa kufukuza kazi ndio kaona bora ndio kwa mganga? Kuna nini au kuna kusaidia nini kwa mganga kaka? Dada, hivyo unajua kwamba matajiri, wasomi na watu wote unaona mjini hapa wanapendeza, wote wanapitia kwa waganga. Hakuna mtu anakwenda anaishi maisha mazuri pasipokuwa na waganga, pasipokuwa na dawa, pasipokuwa na chochote. Wote unaona wote wanaenda kwa waganga na wanafanikiwa mambo yao kama unavyowaona. Wakati mwingine afu watu wanasema au Mungu mwenyewe anasema hivi, jisaidie na mimi nikusaidie. Kwa dadangu mimi natafuta namna mimi na wewe tujisaidie kwenye maisha yetu. Na kitu ambacho nimeenda kule kitatusaidia. Hata kama kaka, lakini usingine kwa mganga. Ni kweli dada. Hii ni kwa ajili ya maisha yetu. Dada, naomba uelewe kitu kimoja. Furaha ya maskini haidumu. Na hata kama ikidumu basi itaingia dosari tu. Pesa ndo kila kitu. Fikiria. Hivi mimi na wewe tunapata utajiri hapa. Wewe unaanza kuendesha gari. Watu wanakuona pale unaendesha gari. Watu watatushangaa. Kwanza hakuna tena kwenda kwa watu watatushangaa kwenda kuombaomba kule chakula. Watashangaa sisi tulikuwa nao, watu watatuheshimu. Hakuna tena kwenda kuombaomba vyakula kwa majirani. Na tushakuombaomba sisi. Unanifahamu? Sawa. Aya, ulichoambiwa? Yaani mganga kitu alichoniambia sasa. Kaniambia nifanye mapenzi nayo. Tena ukiwa bleed. Kaka mimi. Ndio dada. Kufanya mapenzi na wewe. Siti. Ni kitendo cha siku moja, tena dakika moja tu. Afi na kuasili. Hakuna mtu yote atakayejua siri yangu kati yangu mimi na wewe. Hapana kaka. Sipo tayari kushiriki tendo la lana na wewe. Siti. Siti. Sitokubali maisha ya ziki kama. Siwezi kuishi maisha ya ziki kama. Penye nia pana njia. Kisha.
Bwana, mimi lile sheto lonipa lile limekuwa gumu kidogo kwangu, kwa sababu niliongea na dada yangu akakataa kabisa. Yaani kia nilijaribu kumshawishi, ni kitu ambacho hakitaki. Sasa nimekuja kama inawezekana, labda uone namna gani unaweza kunisaidia unibadilishie mtihani. Eh. Wewe kushindwa. Hasa kama tu wewe kumwinga dadayo kimwili na kuchukua ile damu ya bleed, waona shariti gumu. Haya, ngakupa shariti wewe kumtoa uhai mzazi yo kuweza. Maana mimi nikakutazama wewe, nikakuona jasiri shababi, ati mtu hawafu hivyo mwenye nguvu, kumbe mwili wa mudi roho yako ya Asha washangaza. Ni kwa nataka labda unibadilishie au uone namna gani ya kunisaidia, kwa sababu hataki kabisa. Ukapoa shariti na nganga, lazima ilo shariti ulitimize. Hapo ndo kuna utajiri. Mimi nikwambie tu kwamba tangu juzi ile walimu masulutani waketi na kuanza tiba tangu juzi. Hivi nkwe semana, hivyo nsema nao, na weye, tayari tiba imeanza. Hivyo, fanya ufanyavyo ndani ya siku hizi mbili. Bado siku hizi mbili, leo na kesho. La sivyo weye wafa. Fanya halaka yo tiba, uje upate utajiri wako. La sivyo weye wafa, dada wewe afa. Fanya halaka. Natoka. Nenda. Ninaondoka. Haya, nenda. Wataka utajiri kijana, vijana wengi mimi na wao na ntaani. Mimi nitaka utajiri, wapewa sharti dogo wasema sharti ile kubwa. Nudi rafiki yangu, niambie siti. Nimekuita hapa shoga yangu. Na jambo muhimu sana nitakueleze. Na jambo hilo linahusu kuhusu familia yangu. Asoso kakaangu. Uje kakaangu alienda kwa mganga. Baada ya kwenda kwa mganga. Si unajua kazi zake hizi. Kila anavyoenda katika mizunguko yake akirudi nyumbani hamna kitu, muda mwingine tunalala na njaa. Basi akaona bora aende kwa mganga. Kuna afikia kimmoja akampigia simu kwamba aende kwa mganga. Kwa mganga anakufuata nini? Kila mtafuta utajiri. Sasa kumbe jambo hilo tu. Yaani hapo naniweka na kuwa na roho juu, kumbe utajiri tu. Mbona hapo watu kibao wanaenda kufuata utajiri? Utajiri jambo la kawaida ndugu yangu. Au unaona ajabu? Yaani bwana tu, kumbe ningekopa labda kaenda tu kwa sababu ya kupewa dawa kutumia kupata utajiri basi. Lakini alichoambiwa ni mwenye alikuja kuniambia. Tembea uyaone. Asa we siti na siwe tako dunia ngapi. Masharti kwa mganga ni jambo la kawaida. Sharti gani kubwa sambalo alopewa? Afu kiangalia kakako mwenye ule jasiri. Yani kitokea dunia kutolea macho hivi. Unaona mwamba huyu hapa. Sharti gani kubwa ambalo alopewa? Zito ambalo linakuumiza kichwa. Yani ule akiambiwa hata saa sita usiku kiamsho, nenda sharti kapigane na simba polini, anaenda. Na anashinda utajiri wazi wazi. Lipi? Nudi rafiki yangu. Kaambia afanye mapenzi na mimi. He! Afanye mapenzi na wewe? Tina sio kufanya mapenzi tu. Yaani kaambiwa nikiwa period ndio afanye mapenzi na mimi. Sijui Adam sio toka kaifanyifanyie nini? Yaani hata simuelewi kakaangu mimi. Yaani simuelewi. Makubwa. Yaani usipostaajabu ya Musa tuna ya Firauni. Ndio haya sana yaona. Siti rafiki yangu, ngoja nikupe story moja. Kuna kijiji fulani kinaitwaje? Jina lake limenitoka kidogo. Hivyo hivyo. Mtu na ndugu yake, yani kaka na dada, walifanya mapenzi. Hivyo hivyo kuendekeza masharti haya kwa mganga.
kilichotokea walikufa kwa mzima. Wewe? Yani wote walipukutika kama kuku wa umwa mdondo. Mimi niko nafikiria sana inakuaje na kuaje sasa leo sasa ndo umeniaminisha. Sikiza nikwambie, kakako kidogo naona akili zake zinaanza kuweuka. Amesahau marehemu mamako na babako alivyokufa alivyomwambia kwamba yeye awe nguzo kwako wewe. Yeye ndo akusimamie wewe. Awe kwako ndo kama baba, ndo kama mama. Sasa leo kwa nini anatukia yote haya? Amesahau kwamba yeye ndo kila kitu katika maisha yako. Usikubali rafiki yangu. Usikubali kufanya hivyo. Mtapata mikosi laana. Alafu kwani kakako ajui kaona tukana damu? Anajua. Asa kama anajua mbona anatukia yote haya? Vipi Adamu ulimfuata kumuelezea? Sijamwambia. Ila na kama wiki hivi nikimpigia simu yake apokei, kimtumia message ajibu, apatikani, hata sielewi ni ah, yani hata simueleze hivi yani upoje. Yani cha kusema hata si nani. Ulienda nyumbani kwake? Sijaenda. Hilo ndo tatizo siti. Yani wewe rafiki yangu, tatizo lako napenda sana kurahisisha mambo. Usiwe hivyo siti. Ukimwangalia Adam ni mtu ambaye anakupenda sana wewe. Alafu kumbuka mmetoka mbali. Hamjajuana jana wala juzi. Leo hii kwa nini tu yani ghafla tuache kupokea simu zako? Je, kama anaumwa? Ninachokushauri, toka hapa nenda kampate nyumbani kwake. Umuelezee kila kitu. Kweli? Eh. Inabidi niende. Tena sasa hivi. Kwa utanisindikiza? Hapana. Mimi sasa hivi hapa kuna vitu vangu naenda kufanya. Kwa hiyo unaweza kaenda. Alafu utanipigia simu utaniambia kilichojiri. Baadaye. Poa, bye. Hey, mazito. Vipi? Poa, vipi? Poa. Mbona nakuita kote huko usikii wala ugeuki? Kwa hiyo nikishageuka na kuitikia ndio inakuaje? Nina shida nayo, tokea muda mrefu kwa nakuita ugeuki. Sema nakusikiliza. Vipi, mbona kimya? Yaani mbona kimya vipi? Sikuelewi. Nakupigia simu zangu upokee, message ujibu, kwa nini? Sasa mimi kuna haja gani ya kupokea simu zako wala kujibu message zako? Yamani, kwa mimi si mpenzi wako, ni wajibu wako kujibu meseji zangu au kupokea simu. Sikiliza siti. Usitaki kunifanya mimi ni mtoto mdogo, sawa? Mimi tuna upenzi tena. Baada ya kila ambacho uliamua kukifanya, mimi na wewe tuna mahusiano. Sikiliza. Naona ulifurahi sana kumwambia kakaako aje nyumbani na kunitukana na kuniambia maneno ya karaha kama yale aliyokuja kuniambia. Kwa hiyo kumbe siku zote ambazo mimi nilikuwa na wewe ulikuwa unanipotezea tu muda wangu. Adamu, hapana, sikumtuma mimi kaka chochote. Aba kama watu mwenyewe kuja, lakini sikumtuma chochote mimi. Unajua mimi sio mtoto mdogo eh? Nina akili timamu na ninaelewa pia. Umemtuma kakako Kado aje nyumbani kwetu aniambie maneno ya kipumbavu kwamba siku zote sijui ulikuwa unipendi, una mwanaume wako ametoka sijui Arabuni, sijui wapi anakuja kwa ajili ya kukuoa. Kwa kumbe umeshatulia mahali na usemi. Siku zote miaka yote ulikuwa unanipotezea tu muda wangu. Adamu, hapana, sikumtuma mimi, hapana Adamu, hapana, sio kweli. Mbona una huruma wewe? Eh? Mbona huna huruma hata kidogo katika moyo wako? Kwa miaka yote ambayo tulikuwa tumekaa, kwa namna ambavyo nilikuwa nakupenda na vitu vyote ambavyo tulikuwa tunaidiana, kumbe tulikuwa tunadanganyana tu, tunaonana sote watoto, sio? Adamu, usinifanyie hivyo, usinifanyie hivyo. Kaka yako alikuja nyumbani kuniambia kwamba hataki ukaribu wangu mimi na wewe. Sasa na mimi ni zamu yangu. Usinipigie simu wala kunitumia message. Na kokoto utakaponiona njiani, usije ukanifuata. Na wala usije ukasuia karibu yangu. Fanya kama hujawahi kuniona. Achana. Adamu, usinifanyie hivyo. Nitakusumbua wewe, sawa? Adamu!
kutoka? Imetoka kwa Adam. Hivi kaka, umefly mekuachwa na Adam. Hebu kwanza tukae hapa, maana na nahisi kusimama hapa nitachoka bure. Joka. Joka. Hivi kaka, umepata faida gani ya kuniachinisha mimi kwa Adam? Siti. Hiyo ndio kwa mimi ndo kakako. Mimi nipaswa nijue mstakabali mzima wa maisha yako. Nijue nani sahihi kwako, nani asiyokuwa sahihi kwako, unapaswa kufanya nini? Lazima vyote nivitimize hivi. Wewe umeenda kwa Adamu. Umwambia kwamba mimi kuna mtu kaja kunitolea posa. Kaja kunitolea barua. Na wewe ndio uliopokea. Kaka hivi kweli? Yule unajua kama Adamu sio mtu sahihi kwako. Nimeenda kumweleza hivi kwa sababu najua sasa yule sio mwanaume sahihi kwenye maisha yako. Hana malengo wala ndoto na wewe. Hata kama kaka. Kupaswa kwenda kwa Adamu kumwambia maneno yale ya uongo. Hamna ukweli wote katika maneno uliongea wewe. Adamu na malengo naye. Sasa kama Adamu amekuacha, mimi naona hilo ni jambo sahihi kwako. Ni njia nzuri kwako sasa wewe kupata wanaume wenye hadhi na wewe. Wanaume wenye malengo na wewe. Wanaume wenye fedha zao. Adamu alikuwa anakufubaza tu yule. Adamu si chochote kwako. Sasa kwako sasa ndio njia sahihi. Upate mtu mwenye malengo, kukuoa, mwenye future kwenye maisha yako, muoane, mpate watoto. Wewe Adamu mpaka leo hakuna kitu alichokifanya kwako. Yaani Adamu anajua kwamba mimi shemeji yake sina kazi, lakini hafikiria tena namna yote ya kunitafutia mimi kazi. Alafu na mitete shemeji ana malengo. Ana malengo gani sasa na wewe? Kama malengo sio kwenye familia yetu. Kuna malengo zaidi ya kwenda dada? Hapana kaka. Sikupenda. Sikupenda na sijatarajia kama utenda kuongea maneno hayo. Achana na Adamu. Tuachane na masuala ya Adamu. Tuzungumzie kwa sababu mambo yetu ya maisha yetu. Mstakabali mzima wa maisha yetu. Siti. Vipi sasa swala ambalo nilikwambia jana? Maana yake asubuhi nimeona umeamka tu, umeondoka, hujanisemesha, hujaniaga. Kaka, tena. Bado unazungumzia hilo jambo? Siti, lakini wewe unahitaji utajiri. Unahitaji heshima. Hii yote nafanya kwa sababu yetu. Kwa ajili ya maisha yetu mimi na wewe. Hivi kaka, unapata wapi ujasiri wa kufanya mapenzi na mimi mdogo wako? Hivi kweli? Kaka kweli? Sipo tayari mufanya hilo jambo. Shana nimechoka. Yani shindwa kwenda kuendea utajiri ambao upo mbele yangu. Kitu cha kujitia tu ujasiri. Nikafanya nikapata utajiri.
lazima nionyeshe mfano bora wa kiongozi bora katika familia. Nafanya. Lazima nifanye. Asante. Samani binti. Nimemkuta Mpemba. Mpemba ule mganga? Eh. Bahati mbaya jana usiku mganga ameugua. Malaria ilikimbilia kichwani. Wakamchukua akampeleka hospitali, bahati mbaya amefariki. Mganga amefariki? Kaka, mganga amefariki. Na mazishi hayafanyiki hapa. Yanafanyika huko nyuma nyumbani kwao. Kwa msiba huko hapo kukule. Samani binti. Wewe nenda kanitie kama yupo, acha masiala. Wewe nenda kanitie, mwambie Kado. Kado niko hapa. Yakijua kimwambie ile jina tu, atajua mimi nani, mwambie aje. Sasa kaka, unataka niongeje? Unataka tuongee kwa matarumbeta ndio uelewe. Nimekwambia mganga amefariki dunia. Samani, hebu kuwa serious basi binti. Mganga hafariki, mganga hawezi kufariki kwa malaria. Huwa hafi mganga. Na sitoshi mimi na mambo naye mengi sana mganga. Kuna vitu bado hatujavitimiza. Wewe kama yupo hebu nitie basi. Ndio mganga kafariki dunia. Tunavyosema, yani tunavyoongea hivi watu wako mazishi. Mganga amefariki kweli? Ndio, niko serious. Amefariki eh? Ndiyo mkuu. Kweli kabisa kafariki kabisa mganga? Unasema amefariki eh? Yeah.
tafadhali mwanangu, nimekuona hapa nilipo mimi nimepaga. Kile unachokifanya mimi mwanangu ni mikosi kabisa yani. Kile ulifanya mimi ni mikosi, si ni kado. Mwanangu mimi nimerogwa hata sielewi. Mimi nimerogwa kabisa hapa. Kado. Tulia mwanangu. Mimi mwanangu sielewi kile unachokifanya mimi baba. Hakiendi. Kile unachofanya hakiendi yani. Tulia basi kado, tulia. Sikia. Mimi yale mazingira niambia yote. Mimi yote nimecomplete, nimemaliza kila kitu, mimi mazingira yote mimi kitambako nimepeleka. Oya, tulia bwana. Mwanangu micholesho mboyo unakuja hivyo na wakawaka nini mwanangu? Hapa yenyewe kila mtu anapopita hapa anatuchora, kama vipi tuingie ndichi unielekeze au vipi? Ondoke hivi mwanangu. Sasa mwanangu hapa utawala. Anielekeze hivyo vipengele vyako. Tozo. Somomulo nikutanisha na yule mganga mwanangu. Ndio. Mimi nilienda kwa mganga, baada ya kwenda kwa mganga akanielekeza mazingira yote, akaniambia kwamba ili nifanikishe kwenye harakati zangu, nipige hela, nipige mimali kama nilivyokuambia. Anambia mimi lazima nitembee na dadangu, niruke na dadangu. Utembee na dadako? Mganga akanielekeza kwamba mimi nitembee naye akiwa bleed ili nichukue damu nimpelekee. Sijui unanipata fresh hapo eh? Fresh mimi nikafanya hivyo, dogo nikamfuata nikamuelekeza, dogo akawa haelewi. Kufosi dogo haelewi. Mimi dakika za mwisho mimi mwenyewe nikajiongeza nikafosi nikafanya mazingira yangu dogo nikambaka. He? Umembaka dada yako? Eh, nikambaka. Ehe. Hii si mashati nilopewa, sasa mimi ningefanyaje? Umeelewa? Baada ya kumbaka kweli fresh, mimi nikachukua damu nikasebenza pa kwa mganga. Kwa mganga anabisha hoda, anatoka mtu. Namuulizia mganga, "He, cha ajabu anambeti mganga kafa." Mganga kafa? Eh, sasa cha ajabu eti kafa na malaria. Yaani eti jana kazidiwa, jana usiku kazidiwa akapelekwa zahanati. Kupelekwa zahanati kakata kamba. Yaani mwanangu hapa mimi nimevurugwa na nimepagawa, sielewi. Sielewi. Kwa mwanangu nimekufuata mwanangu, wewe ndio unielekeze mazao. Sababu wewe ndio umenishauri, mimi nimeenda kule kanianzisha, kwani nimekuja kwako unielekeze nafanyaje? Sababu dogo nishambaka. Umeelewa? Mimi nilijua kwamba nikienda kule mazingira yangu yakika fresh dogo, ile hela tu mimi ningempoza. Ningetoa hela kwanza, kuna miela kwa dogo angefanyaje? Dogo angesamee tu. Alafu ingeisha. Umeelewa? Sasa dogo nshambaka, hamna hela, yani sijui hata dogo naenda kumuelekeza vipi, nitampangilia vipi dogo amielewe. Wewe mwanangu nimebugu juu. Na hata sielewi hapa nimevurugwa kuliko unavyofikiria. Nimekupata wewe unishauri nafanyaje? Mwanangu mimi cha kukushauri sina. Yaani cha kukushauri sina. Alafu chingine utamwamini vipi mganga kama hivyo? Mganga naye mtu. Usinielekeze mazingira yote kwamba yule mganga uhakika, yani anaweza kafanya jambo lolote, hata akasema nyota ishuke duniani hapa na ikashuka, yani akatoa kitu chochote. Fresh na mimi uliniaminisha na nikamwamini. Kado. Sawa, nilikuhakikishia, lakini mganga naye mtu, kama hivyo somona kashakufa. Kuna mda mwingine inabidi utumie akili na wewe. Sio kila masharti tunayopewa wewe unaenda kuyafanya. Asa kama hivyo ushambie umbake dadako, na umembaka kweli. Bora ungeambiwa labda lete kuku, lete ng'ombe, mbuzi, au ndo masharti ya kuyafanya. Sasa sio kila shati tunawaambia unaenda unafanyafanya tu, au ndo kwa sababu una shida ya utajiri? Atuishi hivyo mwanangu. Sasa mashati umepewa, wewe unapinga shati ya mganga? Wewe shati ya mganga yapingwi. Ila mwanangu wewe, una roho mbaya sana. Yaani roho yako wewe ngumu. Umembaka dadako. Serious. Sasa unaona nishaulije? Sasa mimi ndo nimekuja kwa sababu insho ndo liniambia nifanye. Kweli fresh na mimi nimetekeleza, afu unaniambia kwamba mimi nalomba. Lomba gani sasa? Wewe ni shauri nafanyaje? Mimi dogo naenda kumuelekeza vipi na mpangilio vipi? Mganga mwenyewe ndo kasakufa, afu sielewi, nimedata pale. Wewe nimepagaa ujue. Kado. Cha kukushauri mimi sina. Yaani hapa zaidi labda nikupe pole. Pole sana mwanangu. Tena pole sana. Mganga kafa na malaria. Mganga kafa, alafu mimi nashangaa mganga anakufaje na malaria? Mganga hafi na malaria, mganga anakufa na majini, majitujitu ya uchawi. Sasa shangaa mganga anakufaje na malaria? Wewe nielekeze nifanyeje? Kuna mda mwingine inabidi tuamini kwamba sio kila kitu lazima tumtegemee mganga vile vile. Kwa sababu mganga naye ni mtu, anapumua kama sisi na ana roho. Ndio kama hivyo waganga wanakufa. Kwa mda mwingine naye tumia akili. Usimwamini sana mganga. Ila mwanangu, ah wewe mbingu ioni wewe. Kwa matendo yako? Ah wewe mwanangu, wewe Mungu ashakulaini hapa hapa. Wewe mwanangu wewe. Yaani baada ya babangu mimi kuninyima elimu katika dunia hii, mpaka mimi naishi maisha magumu kiasi, wewe ndo mtu wa pili naye kuchukia katika dunia hii.
Sante sana. Uwa, Kado. Sante sana. Kado. Afu jamaa ujua jitambui ule. Sasa mtu unaenda kwa mganga. Alafu unambia ubake dadako. Unambaka dadako. Mganga mwenye anakufa. Pote lea pote bwana. Kachukiwa shetani na bado anaishi. Kitonso.
Siti. Kweli mimi ni mkubwa kwako. Mimi ndo kakako mkubwa. Lakini mimi ni mjinga. Mimi ni mpumbafu dadangu. Yani mimi ni mtu mmoja mchezi kweli. Yani ni mpumbafu, ni mchezi. Mimi ni taira. Mimi ni punguani. Lakini bado ni kaka yako. Mimi bado ni mkubwa kwako. Bado ni ndugu yako. Nahitaji unisamehe. Nahitaji tuongee dadangu. Naomba unisikilize dada. That's it. Naomba unisamehe dada. Naomba unisamehe kwa kile ambacho nimekufanyia dada. Mimi ni mkosefu kwako dada. Najua. Najua tu utamani kuniona. Utamani hata kunisikia. Najua. Utamani hata kuendelea kuishi na mimi dada yangu. Lakini mimi bado ni ndugu yako dada. Nimekuwa mjinga, nimekuwa mpumbafu. Nimekuwa ni mtu sistahili. Nisamehe dada yangu. Naomba nisamehe, nijibu hata neno moja, ongea neno lolote kwangu dada. Ola tu nisamehe basi, watu niambie niondoke mbali na wewe, lakini nahitaji neno lako tu moja dadangu. Lakini nijibisha hata kitu. Usinikalie kimya dada. Utamani hata kusikia chochote kutoka kwangu. Utamani hata kuniona dada. Nisamehe. Nisamehe, nimekukosa. Nimekukosea wewe dada. Siti. Siti. That's it. Da City. Hapana dadangu, bado nakupenda Da City. Da City ndo umenijibu nini dada? Da City, kumbuka tuko wawili tu dadangu. Da City. Nakupenda kakaako. Bado nakupenda kakaako. Bado nakupenda kakaako. Amka dadangu. Thank you.
Siti dadangu. Siti. Naomba unisamehe dadangu. Nimekukosea sana dadangu. Nimekutenda dhambi sana. Tamaa za maisha. Nilishindwa kujishughulisha. Nikaamini shortcut ya maisha ndio ingetupa furaha kwenye maisha yetu. Nikataka maisha haraka. Nikadanganywa na waganga. Nikaenda kwa mganga dadangu nikitaka mahali. Mganga si watu wa kuamini. Mganga si watu wa kuamini dada. Mganga ni mtu. Eti mganga anakufa kwa malaria. Kadanganya mganga kaniaminisha taarifa utajiri. Nikifanya hilo alikuwa anataka nilifanye. Kumbe ananidanganya. Sasa mbona kafa yeye? Mbona kafa yeye? Mbona hajatimiza lengo lote kwangu? Nimekukosea sana dadangu. Sijui hata wazazi wangu wataniangaliaje dada. Sijui hata baba yangu au mama. Eti kama angekuwepo akajua hiki nilichokifanya dada. Sijui ndo unanishitakia kwa wazee wetu. Sijui hata kama atapata huo msamaha katika Mwenyezi Mungu. Dada, naomba unisamehe. Nimekuwa sio kaka bora kwako dada yangu. Tumezaliwa wawili. Lakini nimekuwa kaka mbaya. Nimekuwa kaka nimesababisha maumivu kwako. Nimekutenganisha na furaha yako dada yangu. Nikakuachanisha na mtu uliyompenda dada. Sijui hata wazazi wangu kwaliko. Sijui hata wazazi wetu kwaliko dada yangu. Mimi ni kaka mbaya. Sistahili hata kuishi dada yangu. Sistahili kuishi dada. Ni bora na mimi nife.